hapa nianzie kwa Gift kabla sijaja kwa Chisano pamoja na Lugendo. Kuna nini? Goli la pili la Simba ambalo alilipata kupitia kwa Mukwala, watu wanalitafsiri kama halikuwa offside na watu wanaona kama jitihada za Simba zimeangushwa na muamuzi ambaye pia aliwahi likataa goli la Young Africans kwa maana la Stephen Aziz Ki, lakini pia alikataa kwenye mechi dhidi ya Yanga na USM kama kumbukumbu zangu zipo sawa. Wewe, goli la jana lilikuwa offside na sio offside, na muamuzi alikuwa sahihi, hakuwa sahihi? Vipi yale matukio ya nyuma yana uhusiano gani na mtukio la jana la finali? Okay, kwanza mimi binafsi yangu kwa namna ambavyo nilitazama lile tukio la goli la Steven Dese Mukwala, goli la pili kwa upande wa Simba, kwa haraka hata kabla ya maamuzi mengi. Sasa hapa utazame kwa jumla, jana utazama kwa haraka hapa, nataka ile ya uhakika. Ile ya uhakika. Ya uhakika kabisa ni kwamba alikuwa kwenye eneo la kuotea Steven Dese Mukwala kabla ya kucheza ule mpira. Wakati unakwenda kupigwa kwenye eneo ambalo alikuwa amesimama, wakati tena move inakwenda kutokea, alikuwa kwenye eneo la kuotea. Mimi pale goli limeingia, nilikuwa kuna namna ambavyo niliona mbona kama kunaweza kuwa kuna sintofahamu, lakini si unajua kwa sababu ilikuwa kwa haraka, unaweza ukasema ngoja niipe time, lakini wenzetu walikwenda moja kwa moja kutazama kwenye VAR ambayo iliwapa kitu cha ziada. Kwa hiyo sasa hapo tukitoka hapo tena tukaja kupinga kidogo kuna utata. Na ni moja kwa moja mimi kwa upande wangu mimi niliona kabisa kwamba Steven Dese Mukwala pia na mwenzake mwingine walikuwa pale. Wote wawili walikuwa kwenye eneo la kuotea. Kibu Dennis Prosper. Wote wawili walikuwa kwenye eneo la kuotea. Mwisho wa siku anakwenda anaucheza Dese Mukwala kwa tukio hilo. Tena hilo halina hata utata. Yaani kama kuna watu wameona kuna utata wamenishtua kidogo. Dhahiri shahidi ile ilikuwa ni offside. Na nafikiri RS Berkane kwenye lile tukio walikuwa wajanja kuliko Simba. Na unajua kwa mfano kama Simba ambavyo wao wanajua Jenchala wao kwenye mipira iliyokufa ni mchezaji hatari. The same applies kwa timu kama RS Berkane inapocheza. Wanajua kabisa tunacheza na timu ambayo ina mpigaji mzuri wa mipira iliyokufa. Na wanajua umbali wa ule mpira ambao alikuwa anaupiga hawezi kupiga mwenyewe moja kwa moja afunge. Wajua ni mpira ambao unapigwa lazima mtu aconnect ili aweze kufunga. So walichokifanya wakati mpira anaenda kupiga, wale mabeki wakamove mbele kidogo, hawakakutwa kwenye mtego wa kuotea. Haijaja kwa bahati mbaya. Na ndio maana wale wachezaji wa RS Berkane wao waliapili kwa muamuzi kwamba ile ni offside. Kwa sababu walijua walichokifanya, wametegesha wakati mpira unaenda kupigwa, wao wakasogea, wale wakamepishana nao wanaenda kushambulia. So ile ilikuwa ni offside ambayo kihalali alikuwa ameotea Mukwala, lakini RS Berkane walikuwa wameitengeneza ile offside trap. Walijua mpigaji hawezi kupiga umbali ule afunge. Anapiga watu wa connect na kichwa mguu watu wafunge. Kwa sisi tutakuwa wajanja kwenye kuwakimbia wachezaji wa Simba. Nakumbuka FC Barcelona Luis Enrique Japani pia walikuwa na mchezo huo kwenye World Cup. Ilikuwa ukipiga free kick Japani, mpigaji wenu unapoenda kupiga tu, wao wanatoka nyuma wanasogea mbele wanawaacha. Kwa makusudi hiyo offside. Kwa hiyo ndio maana nasema kwenye matukio ambayo hayana utata, pamoja na ile tukio ambalo Chona amelizungumzia la offside ya Mukwala. Ile ilikuwa clear offside kabisa. Mimi mwenyewe nimerudia pale, unaona kabisa wakati ulichokisema ni kweli, kwa sababu ukiangalia ukarudia kwa utaratibu, ananyanyua tu mguu kupiga, wale wachezaji ambao walionekana, kwa sababu Mukwala wakati kabla ya kupigwa alikuwa yuko nyuma, kuna wachezaji wawili mbele, walikuwa wamemkaba, walikuwa wachezaji wawili wako mbele yake, alafu ulivyokuwa Kibu ndo alikuwa anaonekana yuko kwenye eneo la kuotea. Ila wakati tu anataka kupiga hapa kabla hajapiga wachezaji wakasogea, wakamwacha Kibu peke yake na wakamwacha Mukwala akawa anaenda peke yake. Kwa hiyo Mukwala alitangulia, ule mpira unapigwa ukamkuta tayari kasha na unajua, na nataka niwakumbushe watu. Ndio maana ngasema watu wenzetu wafanye vitu kwa bahati mbaya. Mimi nakwambieni hawa jamaa wamefanya tafiti. Simba mechi dhidi ya Stellenbosch ya kwanza hapa waliocheza Zanzibar. Simba walifunga goli kwenye mazingira kama yale. Na ilikuwa very controversial. Likaenda mpaka kwenye VAR ikakawia, baadaye maamuzi akatoka ni goli. Kama mnakumbuka. The same jana ile tukio limerudi tena. Very controversial, lakini imekamatwa ni offside. Afu ni wale Mukwala na Kibu. Ndio maana nasema wenzetu wafanye vitu kwa bahati mbaya. Walishajua hii timu ina mpigaji mzuri wa free kick
Na ndio maana hata nikitaka nikupe mfano mwingine. Jana Ahoua amepata free kick kwenye A1 position. Yaani alikuwa na offensive ni post ya kwanza ya kushoto ya goalkeeper. Lakini kipa alivyokuwa mjanja, alipanga watu warefu kwanza kwenye position ya post yake ya kwanza. Kwa sababu anajua ni mpigaji mzuri. Ndio maana alivyopiga Ahoua akababua watu. Alikuwa Kamara, alikuwa Dayo, alikuwa na yule jamaa mrefu yule mwingine nani sijui anaitwa. Wote walisimama kwenye ule upande na kule mpira uliwagonga. Watu wafanye vitu kwa bahati mbaya watu wanafanya tafiti, wanaingia kwenye mechi kama ile, watu wamewekeza, wameweka benchi la ufundi pale, ndo kazi zao zile. Bwana yule goalkeeper Munir, goalkeeper anaenda national team ya Morocco. Yuko Bono, yuko yule na yuko mmoja anaitwa Benguiti. Wako magolikipa watatu. Haiwezekani kwenye mazingira kama hayo nyinyi mnaenda kucheza eti yule goalkeeper asiwe na information za mpigaji wenu. Lazima anajua wao wanafanyaje. Kwa hiyo miongoni mwa vitu ambavyo alikuwa anajua Ahoua ni dead ball specialist. Kapata hii kwenye A1 position. Napanga watu warefu kwenda kwenye post yangu kwa sababu ndio upande ambao Ahoua ana uwezo wa kukevu ile mpira ukazunguka ukaingia. Kwa hiyo mwamba wa kushoto goalkeeper alipanga wachezaji warefu. Ahoua alipopiga akawababatiza ikawa kona. Goalkeeper wala hajafanya kazi nyingine. Lakini specifically kwenye tukio la goli ambalo lilikataliwa ni tukio lilojirudia kwenye mechi dhidi ya Stellenbosch ya goli walivyofunga. Walipiga kama vile. Lakini ule mpira haukuguswa na watu. Ukaingia moja kwa moja. Sasa jana ilikuwa mbali zaidi. Alafu wachezaji wa RS Berkane wakawakimbia kina Mukwala. That was a trap. Watu wametengeneza kabisa kwamba hii lazima tutawakimbia wa jamaa tuwakamate kwenye mtego. Kwa hiyo ifiki wakati mimi nina sehemu ambayo Fadlu Davis nataka kumsifu, nina sehemu nataka kumsema Fadlu Davis. Ukiangalia mchezo wa jana, ngoni mwa vitu ambavyo watu wengi jana wamemuona yule Kamara kiungo mkabaji wa RS Berkane kama alikuwa overloaded kipindi cha kwanza. Akashindwa kuwa kwenye wakati mzuri, akawa yuko kwenye wakati mgumu. Ile ni akili kubwa ya kocha Fadlu Davis. Na mimi nataka nimsifu kwa sababu watu wengi hawakuwa wameona alichokifanya kumoverload Kamara pale katikati. Mechi iliyopita wacheza Berkane. Kamara kiungo mkabaji wa RS Berkane muda mwingi alikuwa free kwa sababu alikuwa anacheza against Ahoua peke yake. Na walikuwa wanafanya high pressing, kwa hiyo Simba walikuwa wanalazimika mipira yote mirefu kupiga, ikianguka Kamara anaokota. Au Kamara kwenye 1v1 alikuwa anaweza wakati mwingine kumoutsmart Ahoua kwenye mechi ya kwanza. Jana kocha alichokifanya akamoverload Kamara kwa kuwa na watu wengi kwenye final third. Kwa mfano Fadlu Davis alimchukua jana Shomari Kapombe. Akawa anacheza, kuna muda unamuona na act kama wingback, kuna muda unamuona na act kama inverted fullback. Hiyo yote ilikuwa ni kwa ajili ya kutengeneza idadi ya watu wengi kwenye midfield ili wawe overloaded ya RS Berkane. Na Fadlu Davis mpango wake kipindi cha kwanza ulifanikiwa. Kuna muda ulikuwa unamuona Mpanzu na Mutala wanatokea pembeni, lakini kuna muda ulikuwa unamuona Kapombe akioverlap, basi ujue Joshua Mutala amecut in, anaingia ndani. Au kuna muda Kapombe anakuwa inverted, anaingia hapa ndani, anamwacha Mutala ana stay wide, anabaki juu kwenye flank. Malengo yake mwalimu ilikuwa kuwa na namba kubwa hapa ndani, kumfanya yule Kamara wa RS Berkane awe overloaded, na alifanikiwa. Sehemu hiyo iliwafanya RS Berkane wasinufaike tena na Kamara. Shikilia hapo, wadhamini wananivuta shati hapa. Nikirudi nakuja kumlaumu Fadlu Davis. Ushamaliza kumsifu. Hatari kweli kweli bwana. Zamani nilikuwa napoteza muda mwingi sana kuingiza vocha ya muda wa maongezi kwenye simu yangu. Na Vodacom ndio watu ambao tupo nao hivi sasa kwenye na uzuri ni kwamba ili upate kujua ukweli wa matukio ya jana ni lazima umeweka bando. Kwa sababu ukiwa unasikia tu kamdomo unaweza ukawa uelewi vizuri, lakini ukienda kwenye kurasa zetu za mitandao ya kijamii utakutana na hayo matukio kiunage ubege wazi kweupe. Na hata huku YouTube wanaona mtu anavyoelezea kwa maneno na hisia. Kwa hiyo ukiwa na bando ambao umenunua kutumia M-Pesa, ndio unakwenda kwenye nondo za Chisano kule unapata vitu. Unaona bana. Na mimi tu niwaambie natumia Vodacom. Namba yangu ya simu ni 0743. Wewe mimi siwezi kuimaliza.
0743 hiyo ni Vodacom. Ndio. Ndio namba natumia mimi. Ndio kabisa. Karibu kwenye dunia ya mabingwa. Na waambie watu kwamba hata ukiwa unafanya zile mishe zako waga utoki nje, kwa sababu kule kwako najua tena. Afu hata alivyoenda Morocco alikuwa anatumia. Umeshikilia hapo. Anaweka kwenye Hivi Chisano hadi Morocco Vodacom inanyuka. Vodacom walichokifanya ni Abdalla kumuita Dula. Kuna maeneo hawafahamiki kama Vodacom. Ila ni hao Vodacom. Wanakuchanganya. Vodacom ni kama maji. Usipokunywa utanaoga. Usiponao utayaoga. Sawa. Hao ndio Vodacom. Na ukigoma vyote hata kukuangukia itakuangukia ya mvua. Kaka, Vodacom ni kama maji. Na sasa ukiita kama mvua, unajua mvua inaweza ikachelewa, lakini itanyesha. Hao ndio Vodacom. Alafu Wangoko Black 6 anasema Vodacom na nondo za Chisano. Ndio. Basi huwa anaenda kufuatilia. Alafu Wangoko huyo bwana anaungana na shabiki mmoja anaitwa Safe. Yuko eneo moja linaitwa Msolwa pale. Nilikutana naye kwenye mitikasi yangu hapa wiki 2 zilizopita. Kati umetoka Morocco. Kabisa. Huyo bwana anaitwa Safe, mtu wa maana kabisa. Wangoko Black 6 anayewakilisha Jamhuri ya Vodacom Tanzania. Ndio. Mtu wa maana kabisa. Alafu unaweza ukawa labda jana ulichanganya na muamuzi, lakini ukiona ile si nimewekeza, lakini unapotezea. Unasema fresh jana. Pasua Fadru sababu umemsifia mara ya kwanza na ukasema kwamba una upande wa pili wa Fadru ambao alikuwa na madhaifu pia. Kabisa. Fadlu Davis ni kocha mzuri. Yaani hilo halina mjadala. Amesha prove beyond reasonable doubts. Lakini kuna jambo moja ambalo Fadlu Davis kwangu mimi naona kwake imekuwa changamoto kwenye kufanya mabadiliko, substitutions. Tunajua mwamuzi kocha inabidi akae vizuri, afanye analysis nzuri na wenzake waamue nani anaingia nani anatoka. Lakini Fadlu Davis kwenye swala la kufanya mabadiliko kwenye substitution anakuwa mzito kidogo. Na specifically mimi kwa mfano jana sikuona ulazima wa Jean-Charles Ahoua kumaliza ile mechi kubwa kama ile. Kocha uweze kutegemea mipira iliyokufa tu mtu ndo aje kukusaidia. Jean-Charles Ahoua hakuwa mbunifu jana, hakuwa mchezaji ambaye anawasachi wale RS Berkane waonyesha wameficha wapi. Hakuwa mchezaji ambaye anawafanya RS Berkane wachezaji wake wanaweza eneo la kuzuia wawe kwenye wakati mgumu. Mimi ningekuwa kocha kwenye maamuzi alikuwa nao Fadlu Davis jana, Jean-Charles Ahoua alitakiwa atoke, aingie Kibu Denis, alafu amchukue Joshua Mutale amtoe pembeni kwenye flank, amlete aje acheze kama kiungo mshambuliaji. Kibu Denis aende kwenye flank ya kulia. Lakini Fadlu Davis aliopti kumtoa Joshua Mutale ambaye kwangu mimi namuona alikuwa ni mchezaji hatari zaidi kuliko Ahoua kwenye mechi ya jana dhidi ya RS Berkane. Sio kwa sababu tu amewafunga goli, lakini kwa sababu Mutale alikuwa na uwezo wa kulazimisha, na uwezo wa kudribble, na uwezo wa kukokota mpira vizuri, akalazimisha kuingia kwenye box. Ulikuwa unahitaji wachezaji wa aina ile kwenye timu ambayo inaonekana inazuia sana. Unahitaji kuwa na wachezaji ambao wana uwezo wa kuiforce defense ya wapinzani ifunguke. Unaye Limpanzu peke yake hawezi kutosha. Unaye Kibu Denis unaamua kumuingiza, hawawezi kutosha. Ongeza mtu mwingine atokee kutokea katikati. Kasi ya Joshua Mutale ingemforce yule Kamara asiwe kwenye wakati mzuri jana. Ingemforce Kamara wa RS Berkane alazimike kufanya makosa. Kama sio basi wenzake wanomsaidia kwenye eneo la kiungo. Lakini mwalimu aliamua kumwacha Jean-Charles Ahoua bakie ndani. Na faida kubwa alionayo ni kwenye mipira iliyokufa. Jambo ambalo kwenye mechi inaweza asikunufaishe. Si imetokea mipira iliyokufa jana. Mbona hajainufaisha timu? Kwa hiyo Fadlu Davis kwenye eneo la kufanya mabadiliko kuna muda anakuwa mzito sana kwenye kufanya maamuzi, hususa maamuzi ya kikatili. Mimi sikuona kama Jean-Charles Ahoua alipaswa kumaliza ile mechi. Mimi ningekuwa kwenye nafasi ya Fadlu, ningechagua kumtoa Ahoua nikamuingiza Kibu Denis, alafu Kibu nikamwacha atokee pembeni, Mutale ningemwacha atokee katikati. Kwa sababu hata ile mechi ambayo watu walisifia sana Mutale kwenye mechi ya ligi kuu hapa, alipunguza kijiji akaingia kwenye box na alitokea katikati. Mchezaji kama yule lazima kwenye mazingira kama yale ya jana utegemea angeweza kukupa kitu, kwa sababu ana kasi, anaweza kulazimisha mbishi Joshua Mutale.
Hata jana ulikuwa ukiona kuna nyakati anakokota mpira amenyang'anywa. Anaenda na haimfanyi akate tamaa. Anakwenda anapushi na kuna nyakati akipewa mpira na lazimisha tena kuingia nao ndani. Kwa mechi ilikuwa inahitaji wachezaji wa namna ile. Sio mchezaji ambaye kuwa face wapinzani yeye kwake ni mzito. Hana ubunifu tena wa kulazimisha timu upinzani ifunguke. Kwa kwangu mimi naamini mwalimu Fadlu Davis kwenye swala la kufanya maamuzi ya kuleta mabadiliko uwanjani, substitutions, bado hilo eneo kwake anaonekana limekuwa very challenging. Of course namuelewa Simba haina kikosi kipana, kwa hiyo anakuwa na maswali mengi hivi, akitoka huyu akiingia huyu inawezekana kweli akanipa kitu kizuri. Yaani hayo maswali ukiwa kama kocha lazima ujiulize, kwa sababu Simba bado haina kikosi kipana. Almost wanaoanza wale ndio unategemea wamalize mechi wale. Sasa mechi ikiwashinda kumaliza kwenye benchi huku unaangalia na haiwezekani, ni mtoe Kapombe ingie Duchu. Angalia hapa ni mtoe haiwezekani. Kwa hiyo kwenye mazingira kama hayo namuelewa Simba haina kikosi kipana, lakini mimi Fadlu Davis nabaki kumpa maua yake. Ni kocha ambaye ameibeba Simba kwenye nyakati ambazo timu inajengwa na mashabiki wa Simba hii inakwenda kwao. Wasijifichie kwenye kichaka cha muamuzi tu. Goli walofungwa halina uhusiano na kadi nyekundu. Kwa mfano goli walofungwa Simba la dakika za mwisho, hata wangekuwa wametimia uwanjani, lile goli bado angeweza kufungwa, kwa sababu ile goli limetokana na watu kupoteza umakini kwenye eneo sensitive. Mpo goli nao nyinyi, mna relax vipi kiasi kwamba mtu anatoka anakwenda kunyang'anya mpira anafunga? Mind waliowafunga ni kiungo, anatoka chini kukaba, anaenda kuipa timu yake nguvu anafunga. Nyinyi wengine mlikuwa wapi? Na lazima mjiulize maswali. Kama kiungo ametoka katikati amekuja kuisaidia timu yake kuongeza idadi ya washambuliaji golini kwetu, na ni rebound ile mpira wameshaupoteza, unarejea tena. Huyu mtu kwa nini yuko free? Yaani nani ambaye amekuja kumpress huyu mchezaji? Kwa hiyo lile ni goli ambalo hata Simba angekuwa ametimia, wangeza kujikuta wanafungwa kwa sababu watu walipoteza umakini. Namba 1 kwa Valentin Noma. Namba 2 goalkeeper Musa Pinpin Kamara. Mtu kaja kwenye impossible wengo. Wewe kwa nini unaiacha nia posti wazi? Huu mwamba kwa nini unauacha wazi? Kwa nini usiubane umlazimisha apige katika cross? Wewe goalkeeper utoke ucheze au beki wa clear. Na Simba walikuwa na advantage, walikuwa na walinzi wengi pale kwenye boxi. Walikuwa na uwezo ile cutback cross ingepigwa, wange clear. Wewe kipa unaopti kuacha posti wazi, unakaa unamngojea mchezaji apige cutback cross, labda pengine utakutana nayo. Hauonethi unaachania posti wazi goalkeeper. Kwenye impossible wengo watu wote tunajua kipa anamaki kwanza mwamba wake. Kwa sababu unamlazimisha mchezaji huyu apige crossi. Lakini angalia goli la kwanza Simba walofunga la Mutale, wakati Elimpanzo anaenda kupiga ile cross, Munir goalkeeper wa RS Berkane alikuwa ameigadi nia posti yake. Mpira ulivyotoka kwenye kati cross ndio imeenda imemkuta Mutale, lakini Musa Pinpin kama anaweka uacha mwamba wazi, alafu kakaa hapa anategemea mpira ukipigwa atoke au ucheze. Yaani ni mazingira ambayo goalkeeper lazima umlaumu, hawezi kuziepuka zile lawama. Musa Pinpin Kamara unaona iachaje nia post, unaenda kumdictate mchezaji akupigie cross hapa, wewe utokee uintervene. Wakati wewe ili umlazimishe yule mchezaji apige cross uintervene, utakuwa uikabe posti ya kwanza hapa. Huyu mchezaji angeona hapa sina nafasi ya kupiga, angelazimika kupiga cross, na ulikuwa na advantage ya mabeki wengi wako pale, wange clear. Wewe Musa Pinpin Kamara umechagua kuiacha nia post, alafu unategemea mtu, haiwezekani. Ile goli goalkeeper lazima apewe naye lawama zake. Of course nataka kuzungumza kwamba Pinpin Kamara ni kweli ana mchango mkubwa Simba kufika pale ilipofika. Lakini ni goalkeeper ambaye ana makosa mengi ambayo anayafanya wakati ambao lazima aigharimu timu moja kwa moja. Yaani ni mtu ambaye anakupa saves 10 za maana, afu anakupa magoli 4. Na ni ukweli kwamba amechangia Simba kufika finali, na amechangia Simba kufungwa magoli 2. Goli la kwanza alochangia Simba kufungwa kwenye finali ilikuwa mechi ya Berkane kule. Goli la pili goalkeeper yule Musa Pinpin Kamara alimpa Kagoma pasi ya lawama. Yaani unampaje kiungo mkabaji pasi wakati anafanywa pressing nyuma hapa? Kwenye principle za kuanzisha tunasema anzisha mpira pembeni. Ikitokea umempa pasi kiungo mkabaji
akusaidie kwenye ujenzi wa shambulizi, basi mpe mpira kwenye nyakati ambayo yuko free. Yaani akipewa mpira ana uwezo wa kugeuka akaondoka. Yeye kwenye mechi aliyocheza na RS Berkane kule Morocco, goli la pili lile lilitokana na uzembe wake Musa Pimpin Kamara. Alimpa Kagoma pasi ngumu, tena pasi shuti, alafu mtu anafanywa pressing. Sasa yule Kagoma pala angefanyaje? Musa Pimpin Kamara lile liende kaza goli la pili kwa Berkane jana hapa Zanzibar. Ni vile tu haikutokea likawa goli. Lakini kipindi cha kwanza alikuwa na nafasi ya kufanya clearance, akarudisha ndani, akachagua tena akamwambia beki wake, anamwambia niache niende. Kamara akamwambia beki wewe ndio ubaki sasa. Yeye akaenda, baadaye tu mpira nje arudi, akaunyanyua. Alichokifanya yeye akaubetua ule mpira ukarudi tena katikati ya uwanja huko. Sasa mfano ungekuwa na mtu pale sangemaliza angewafunga. Kagoma alisave ile kwa sababu jamaa yule alikuwa anapiga kichwa, Kagoma kaenda kwa akambembea jamaa. Ndio mimi naungana na Lugendo, licha ya mchango mkubwa bwana Kamara ulionao kwenye klabu kufika finali, lakini kwenye finali wenzako umewachosha. Shikilia hapo hapo Chisano, shikilia hapo hapo alafu ni